So guys, this is Apostle Dan Wema, kama kawaida, the Apostle of Joy. Remember, nimekuja nikatembelea familia. I was just testing their kimamu. Nika pretend, nika mwambia mamu, sijakula for 3 days. Mama hakuwa na anything ya kunipea. Akasema mzee ametoka kwa mbomba. Ametoka kwa mbomba? Ameenda, ametoka kibarua tena ameenda. Shida ni mkona mamu, mgu, akona ulemavu by the way. Ni mkona mamu? Yote. Ulizaliwa hivyo? Hapana. Nimepata kama nikuwa mkubwa tu sikuwa. Nimekupea pesa ngapi hapa? Nimempea 5,000 na kitu kama 500 hivi. So 5,500 nimemfanyia social test akapita na akanipea chakula. So guys, mnaona ile nyumba iko. My cameraman, I think unaweza songa tu hapo uone. Simameni mimi tu mama. Cameraman kuja. Kuja hapa kwa nyumba. So, mnaona guys wanalala tu chini. Unaweza onyesha huko tu wanalala chini. Alafu onyeshe juu na ile nyumba iko na mashimo. Onyeshe juu ile nyumba iko na mashimo. So, wanalala tu chini guys. I think we can be a blessing to them. Tusange nje. We can be a blessing to them. Tunaweza tu tukawajengea nyumba. Ya nyumba tu. Tuwajengee nyumba. Namba ni 0791-863382. 0791-863382. Mwisho ni 82. Majina mpesa ni Daniel Wanyonyi. Tuwa baraka kwa mama. Hiyo 5,000 yenye nimempea 500. Hiyo tamu ni chakula. Lakini tukuje tuwajengee nyumba kesho. If you can send $10, $20, $30, you know. Okay, 500 shillings Kenyan money, 1,000, you know, and God will bless you. Service to humanity, service to God. It's all about spreading love. Tunapokuwa hai, wacha tutende kazi ya Mungu. Hata kama umjui, we msupport. Hata kama, yani urumia taa watu itu, tuwajenge tukanyumba at least kama nika 2-bedroom, a semi-permanent house, and it will be a blessing. Okay, kuna wakoro wengi wanaibia watu in my name, wanadanganya watu. Namba yangu niyo hiyo moja. Mimi ndio Dan, hiyo ndio nakuanga nikiwa nimeenda kufanya social test. Na mambo na umekubali kunisaidia na mimi umjui. Ama uko na roho ya upendo? Niko na roho ya upendo. Sasa ungenipei sasa mzange kula nini? Akikuja tutafute ingine akule. Mkeni akiingie kama kuna kitu chakula, unamupatia na kula. Hii pesa utafanya nini sasa? Utanunua chakula. Utanunua chakula watoto wako. Sasa umefurahia? Nimefurahia papa. Na mbona umekuwa ukilia? Neema ya Mwenyezi Mungu. Mbona umekuwa ukilia mama? Papa kweli nimepitia kwa majaribio. Umepitia majaribio sana. Nikilala usiku, yani pariti peke yake. Ani hakuna chenye inajifunika. Hata mzee pia. Hauna cha kujifunika. Akitoka anapata korokoro peke yake na watoto. Mkono mmoja. Guys, please just send whatever you have and God will bless you. Number ni 0791863382. Mungu akubariki. Tujenge vile tumejengea wengine na Mungu ataituacha. God bless you so much. Thank you so much. Sasa iweka kwa nyumba tu. Mimi ni sasa nikirudi niulize hapa ni kwa nani? Hapa. Kwa hii boma hapa ni kwa nani? Hapa ni kwa Ambulua. Anaitwa Ambulua. Sawa, nimeshika basi. Sawa. Mama, Lilian. Thank you guys. Baba, Mungu amfungulie njia.